Habari, karibu Carol's Kitchen, na leo nataka kukuletea recipe simple sana jinsi ya kutengeneza scones kwenye jiko la mkaa. Na kwa mahitaji utatakiwa na unga nusu kilo, sukari vijiko viwili pamoja na hamira kijiko kimoja, na nitaweka mtindi kama vijiko viwili au vitatu, pamoja na maji ya moto. Utachanganya na kukanda unga wako kama kawaida. Hakikisha umekanda na umechanganya michanganyiko yako yote mpaka upate donge ambalo limeshikana na maji. Kama ni mgeni, subscribe, na kama ni mwenyeji basi bonyeza kengele ili ninapoposti video uwe wa kwanza kuangalia. Tafadhali unapoangalia video hii naomba ulike na ukomenti. Pia ushare kwa rafiki zako. Baada ya kukanda, acha unga wako kama nusu saa, na ukiumuka basi toa hewa. Chukua container lako na utengeneze shape. Mimi nitatengeneza shape ya hivyo kwa sababu ya container nalotumia, na huku ukiwa umewasha kuni zako zikiwa zinawaka, na utaacha kama dakika 10 ili ziweze kuumuka. Na baada ya hapo kuni zako hakikisha umetumia kuni vidogodogo na usitumie kuni nene, zitaunguza scones zako. Chukua sufuria, weka mchanga ndani na uweke mawe 3, na kisha uweke container lako ndani na ufunike. Haina neno, funika tu. Huo moto unaweza ona ni mwingi, lakini sio mwingi kwa sababu kuni ni nyembamba, kwa hiyo moto wake ni mwepesi. Usiweke nyingi sana, weka pia mkaa juu. Na zoezi hili ni dakika 20 tu, lisizidi hapo. Na baada ya dakika 20 utafunua. Kama mnavyoona scones zetu zimekuiva vizuri sana na ni za laini sana, na nimetumia dakika 20 tu. Utaacha zipoe, na baada ya hapo utatoa. Na ukishatoa kama hivyo mnavyoona hazijaungua popote na ni laini sana. Na baada ya hapo tutakata na tuangalie ndani. Kama mnavyoona ndani imeiva vizuri na imechambuka na inavutia. Haifanani na ya umeme, lakini ni scones ambayo mtu akila anaona utamu. Basi niwaage na kusema bye bye.